Siri nzito imeibuka ni kwa nini Watanganyika wengi waliuliwa wakati wa maandamano nchini Tanzania na si wa Zanzibar. Ujambo na karibu kwa taarifa zetu za Kenyascope, na ikiwa ni mara yako ya kwanza hapa, tafadhali kumbuka kusubscribe. Katika siku za hivi karibuni, taifa la Tanzania limeingia katika kipindi cha huzuni na machungu yasiyoelezeka. Barabara za mji mikubwa kama Mwanza, Arusha na Dar es Salaam, Mbeya, Tarime na Songea zimegeuka mashamba ya machozi na damu, huku milio ya marisasi ikisindikiza vilio vya wananchi waliokuwa wakidai haki zao. Lakini ndani ya machafuko haya kuna jambo linaloumiza zaidi. Ukweli unaonekana wazi kwamba wengi waliopigwa risasi na kuuawa ni watu kutoka bara la Tanganyika na si kutoka visiwani Zanzibar. Tukio hili limeamsha hisia nzito na maswali mazito kuhusu muundo wa taifa la Tanzania. Wengi sasa wanaanza kujiuliza, je, Tanzania tulio nayo leo ni nchi moja kweli, au ni taifa lililotungwa tu kwa maneno lakini moyo wake umegawanyika? Ukweli ni kwamba Tanzania ni nchi iliyozaliwa kama moja, ni muungano wa Tanganyika na Zanzibar, mataifa mawili yenye historia na utambulisho tofauti. Tanganyika ilikuwa taifa kubwa la bara lililopigania uhuru wake kutoka kwa wakoloni mwaka 1961, huku Zanzibar ikiwa kisiwa chenye historia ya mapinduzi na mfumo wa kisiasa uliojitegemea. Baada ya muungano wa mwaka 1964, basi tukapata Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hata hivyo, miaka zaidi ya 60 baadaye, mizizi ya utofauti huo bado inaonekana wazi katika siasa, jamii na sasa katika damu iliyomwagika. Zanzibar, licha ya kuwa sehemu ya muungano, ina serikali yake kamili, bunge lake, mahakama zake na rais wake. Wakati huo huo, rais wa muungano pia ni rais wa Tanganyika. Hili linamaanisha kwamba katika sura ya uongozi, Tanganyika imeunganishwa zaidi na serikali ya taifa, wakati Zanzibar inasalia na uhuru wake wa ndani, na imeleta hali ya ukimya kutoka visiwani, hasa wakati huu ambapo bara linapitia maafa makubwa. Katika maandamano haya ya karibuni, wananchi wengi waliouawa walikuwa wakitokea Tanganyika, wengine kutoka Mwanza, Arusha, Mbeya, Dar es Salaam, Tarime na Songea, wote ni maeneo ya bara. Wakati huo huo, Zanzibar imebakia kimya. Hakuna maandamano makubwa yaliyoshuhudiwa katika kisiwa hicho, licha ya changamoto nyingi zinazolikumba. Kwa mara ya kwanza katika miongo miwili, Zanzibar haijashuhudia upinzani wa wazi dhidi ya matokeo ya uchaguzi, na ni hali ambayo inasababisha baadhi ya watu kuamini kuwa machafuko haya yamekuwa ya upande mmoja. Hali hii imezua maoni kwamba watu wa Tanganyika ndio wanaolipa gharama kubwa zaidi katika kipindi hiki cha kisiasa, wakati wananchi wa bara wakilia kwa risasi na mateso. Sauti kutoka Zanzibar zimekuwa chache mno. Wengine wanasema kuwa hali hii inatokana na tofauti ya utambulisho wa kijamii na kihistoria kati ya pande hizi mbili. Mzanzibar anapoulizwa kama anatoka Tanzania, mara nyingi anasema hapana, yeye anatoka Zanzibar. Lakini Mtanganyika akiwa sehemu ya serikali ya muungano hujiona kama Mtanzania. Hapa ndipo tatizo linapojitokeza, kwamba wale wanaouawa, kupigwa na kutekwa ni wale wanaojitambulisha zaidi kama Watanzania, yaani Watanganyika. Kwao taifa ni Tanganyika na serikali ya muungano ni serikali yao. Wakati vurugu zinapotokea, wao ndio wanaokuwa mstari wa mbele, kwa sababu wanaiona Tanzania kwa sababu wanaiona Tanzania kama nchi yao ya kweli. Kwa upande mwingine wa Zanzibar, wengi wanaona muungano kama uhusiano wa kisiasa tu, si wa kiroho au kijamii. Hali hii imesababisha hisia za kuchanganyikiwa na hasira kubwa. Wapo wanaoamini kwamba serikali ya sasa inayoongozwa na rais kutoka Zanzibar imeelekeza nguvu zaidi za ukandamizaji kwenye bara. Kwao, sura zinazoonekana hadharani kutetea serikali na kukana mauaji haya nyingi ni za Wazanzibar. Hali imejenga picha ya kisa cha utawala wa upande mmoja dhidi ya mwingine, hisia kwamba Zanzibar inafaidika huku Tanganyika ikiumia.
Lakini ukweli ni mpana zaidi kwamba tofauti hizi si mpya. Zimekuwepo tangu siku za muungano, zikifichwa kwa maneno matamu ya umoja, lakini sasa zimeibuka kwa hasira. Watu wa Zanzibar wamekuwa wakilalamikia CCM kwa miongo kadhaa, lakini sasa ni Watanganyika wanaohisi maumivu hayo kwa kiwango kipya. Kwa maneno mengine, hatima imewaweka wote mashakani, lakini kwa sasa mzigo mkubwa uko tu kwa upande wa bara. Ukimya wa Zanzibar katika wakati huu umekuwa wa kuumiza zaidi kuliko risasi zenyewe. Wengine wanasema hatutakumbuka maneno ya maadui wetu, bali ukimya wa marafiki zetu. Ukimya huu unatafsiriwa kama ushirikiano wa kimya katika mateso ya bara. Wakati damu ya vijana wa Tanganyika ikitiririka barabarani, watu wanajiuliza kwa uchungu, kwa nini Zanzibar haionekani kulia pamoja nao? Kwa nini viongozi wake hawasemi kwa nguvu moja? Hali hii inazidi kuimarisha hisia kwamba muungano umebaki jina tu. Tanzania ya leo imegawanyika katika moyo na nafsi. Wapo wanaoamini kwamba bila katiba mpya inayotambua usawa wa kweli kati ya Tanganyika na Zanzibar, hali itaendelea. Wengine wanaona kuwa serikali ya sasa imepoteza uhalali wa kijamii kwa sababu inawakilisha zaidi upande mmoja wa muungano. Lakini ndani ya maumivu haya kuna funzo muhimu. Kwa mara ya kwanza Watanganyika wengi wanatambua kile ambacho Wazanzibar wamekuwa wakipigania kwa miongo mingi, kupinga mfumo wa chama kimoja na utawala kila nyanja ya maisha. Sasa mateso yameunganisha hisia hizi. Wazanzibar waliowahi kusema kwamba CCM ni adui, sasa wamepata ndugu zao wapya wa maumivu kutoka Tanganyika. Hii inaweza kuwa mwanzo wa uelewa mpya kwamba bila umoja wa kweli na usawa wa haki, hakuna taifa liloweza kusimama. Wazanzibar na Watanganyika wanapaswa kuzungumzwa kwa sauti moja, si kwa kuwalaumu, bali kwa kulemewa ama kuelewana. Maumivu haya ya leo yanaweza kuwa darasa la kesho. Na kwa macho ya dunia, Tanzania ni nchi moja, lakini ndani yake kuna taifa lililogawanyika kimya kimya, taifa lenye nafsi mbili zinazoshindana kutambua uhalisia wake. Wakati damu ya Watanganyika inamwagika, dunia inapaswa kuelewa kwamba haya si mapambano ya upinzani dhidi ya serikali tu, ni kilio cha watu wanaotafuta utambulisho wao uliopotea ndani ya muungano usio sawa. Hatuwezi kuendelea kujidanganya kuwa tunasonga mbele wakati sehemu moja ya taifa letu inapoteza damu na nyingine inabaki kimya. Ni lazima tutazame ndani na kuuliza, tunataka Tanzania ya aina gani? Muungano wa jina tu au taifa lenye usawa na haki? Tanzania inahitaji uaminifu mpya, katiba mpya na uelewa mpya. Uaminifu na ukiri kwamba Tanganyika na Zanzibar ni ndugu, si bwana na mtumwa. Katiba inayolinda wote kwa usawa bila kujali anatoka bara au visiwani, na uelewa kwamba haki haijengwi kwa bunduki bali kwa sauti ya pamoja. Leo barabara za Tanganyika zimenyeshewa damu, kesho historia itauliza tulikuwa wapi wakati damu hiyo ilimwagika. Dunia inapaswa kusikia kilio hiki, si kwa habari ya mbali bali kwa ukumbusho kwamba Tanzania ni taifa lenye roho mbili, na mpaka zitakapoungana kwa haki, amani itabaki ndoto. Tanzania inahitaji zaidi ya maneno ya umoja. Inahitaji vitendo vya huruma, ujasiri na uwazi. Damu inayotiririka leo bara ni sauti ya wanyonge, ni ukumbusho kwamba haki haiwezi kuzimwa kwa risasi. Hii ni changamoto kwa wote, Watanganyika na Wazanzibar, kusimama pamoja, kwa sababu mwisho wa yote damu ya mtu ni ya thamani sana, na iwe imemwagika Dar es Salaam au Unguja, amani ya kweli itapatikana tu pale ambapo wote watatambua maumivu ya kila mmoja na taifa litakuwa huru kweli.